Dear Kenyans, in the last 2 weeks, our country has experienced grave acts of lawlessness, widespread violence, looting, and invasion of private property by persons taking advantage of political demonstrations called by the opposition. Haya haya, msisahau kubonyeza alama ya kengele wa ndugu zangu, ni msisahau kubonyeza alama ya kengele. Museme subscribe, alafu share, notification and comment. Ndugu zanguni, nataka niongee mzee wa inchi, mzee wa inchi, William Ruto. William Ruto, ndugu yangu, yani mambo yanaenda vizuri kabisa. Tunaona mambo yanaenda vizuri, mambo yanaendelea vizuri kwako, hakuna shida. Yani hakuna shida kabisa, ndugu yangu, unachapa kazi kweli kweli, lakini kuna katatizo kidogo hapa. Katatizo kidogo ndio tuko nayo ndani ya inchi ya Kenya. Iyo tatizo ni ya watu ambao walipokonywa mali zao. Sahi wanalalamika, nani atawarudishia hiyo mali? Mali imepokonywa, maduka yamevunjwa, misigiti imechomwa moto, kanisa zimechomwa moto, ndugu yangu. Alafu wewe ndio unasema, wewe ndio dume wa kuchapa kazi, unasema mimi nitachapa kazi kila wakati, kila kitu mimi najaribu kutengeneza ndani ya inchi, nijenge kila kitu, chakula, mashamba. Ndugu yangu, watu wanahangaika kabisa, watu hawana usalama, watu hawalali, usalama hakuna. Yani sasa hivi hakuna mtu anamwamini mwenziwe, hata mapolisi watu wanashindwa kuamini kabisa, wanalaumu, kila mtu analaumu mwenziwe. Sasa ndugu yangu, watu yani wanalia na njaa, inchi inavurugika. Inchi inavurugika kabisa, ndugu yangu. Hiyo tena wewe ndio responsibility kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio responsibility kila kitu. Sasa je, ndugu yangu, ugali unapika wewe, watu watoto wanalia wanakuuliza, vipi baba ugali? Ugali bado haujaiva, unazidi kukorogwa kwenye sufuria. Na watoto wanalia karibu na jikoni. Watoto wananjaa na baba anasema hii ugali bado haujaiva, unakorogwa kila wakati. Unakoroga ugali, na mtoto kama ako na njaa, ukimwambia ugali bado haujaiva, mtoto hawezi kuamini, ni mtoto mchanga kabisa. Watoto wanalia, wana njaa, usiku hawalali kwa shauri ya njaa. Kwa hivyo wewe ndio unajisifu sifu, ndugu yangu, sifu sifu. Na sisi tunazidi kukusifu, dunia nzima inazidi kukusifu. Basi adui wako karibu yako, wewe msuluhishe kabisa. Suluhisha adui wako, ikaa naye apate kufurahika, apate kukufurahikia. Basi ndugu yangu, chapa kazi, chapa bila huruma, chapa kazi. Kila mtu msuluhishe, kila mtu acheke, awe safi kabisa. Kwa herini.